unabeba tu syringe iko na dawa. Lete, lete, tufungi hapa. Amewezo, lete. Nyama simame. Nyama simame. Mami hapo. Anaume mkuje. Zalalia ingi sabu rumai. Hala, mkuja na. Zalalia ingi. Kama na esala. Ulia. Zalalia. Eke. Kupo. Paya, paya. Ulia, ulia. Ulia, usuwati. Karibu ni umi. Nodo? Ngine mali. We have.